Mganga. Rameshi ameamuka anahoma pamoja na maumivu ya kichwa. Tangu alikuja Australia hajawahi kuonana na daktari. Anaomba ushauri kutoka kwa rafiki yake Dipake ambaye anaishi nchini Australia miaka miwili. Dipake anamwambia Rameshi kwamba anahitaji kuomba miadi katika kliniki ya mitaa ili aone mganga pamoja na kuomba mkalemani. Rameshi anamwambia Dipake kwamba anataka kwenda hospitali kuona daktari aliyohitimu na sio mtu ambaye ana elimu ndogo ambaye anafanya kazi kliniki kama vile nchini kwake. Dipake anamwambia Rameshi kwamba nchini Australia watu lazima wawe na elimu ya kutosha sana ambao wanahitimu kabla ya kufanya kazi katika kliniki kama waganga au hospitali kama madaktari. Dipake anamwambia Rameshi kwamba mganga ni mtu wa kwanza wa kwenda kuona wakati unajisikia vibaya. Rameshi anaomba miadi ili amuone mganga na anaomba mkalemani. Wakati anafika kliniki, anaenda kwa mpokezi na anampatia jina lake na anamwambia asubiri pamoja na watu wengine wote. Baada ya kusubiri muda, mganga anaita jina lake na anampeleka pamoja na mkalemani chumbani kwake. Mganga anauliza Rameshi maswali mengi. Anampima joto, anaangalia koo yake pamoja na shinikizo la damu. Mganga anamwambia Rameshi afanye vipimo ya damu. Mganga anampatia karatasi na anamwambia sehemu ya kwenda ambapo wanafanyia vipimo ya damu. Mganga anamwambia Rameshi aombe muda mrefu pamoja na mkalemani kwa miadi ijao ili aweze kuangalia historia ya afya yake na kupata ripoti ya vipimo vyake vya damu alifanyiwa. Rameshi anaenda kliniki tofauti kwa vipimo vya damu na anaambiwa kwamba watatuma matokeo moja kwa moja kwa mganga. Kutokana na sheria ya Australia, mganga wako na mkalemani hawawezi kujadili maelezo yako na mtu yeyote isipokuwa kama unawapatia ruhusa. Wakati mwingine mganga atakuwa anataka kufanya vipimo vya damu. Damu ambayo inachukuliwa ni kwa lengo la matibabu. Wakati mwingine mganga atakuambia uende kufanyiwa x-ray. Kama hupendi kuonana na mganga wa kiume, lazima uombe wa kike wakati naomba miadi. Kama unabadili mganga, mwambie sehemu naenda, mwambie uhamishe faili yako kwa mganga mpya. Hii itasaidia mganga wako mpya kuelewa historia ya afya yako. Kila siku beba maelezo ya mawasiliano ya mganga wako. Kama una maswali au unahitaji msaada kuhusu mahitaji ya afya yako, wasiliana na community health center ya mitaa au kliniki ya karibu. Kwa ajili ya dharura, tafadhali pigia simu ambulance kwenye simu nambari 000. Omba mkalemani kama unamhitaji. Mganga. Rameshi ameamuka anahoma pamoja na maumivu ya kichwa. Tangu alikuja Australia hajawahi kuonana na daktari. Anaomba ushauri kutoka kwa rafiki yake Dipake ambaye anaishi nchini Australia miaka miwili. Dipake anamwambia Rameshi kwamba anahitaji kuomba miadi katika kliniki ya mitaa ili aone mganga pamoja na kuomba mkalemani. Rameshi anamwambia Dipake kwamba anataka kwenda hospitali kuona daktari aliyohitimu na sio mtu ambaye ana elimu ndogo ambaye anafanya kazi kliniki kama vile nchini kwake. Dipake anamwambia Rameshi kwamba nchini Australia watu lazima wawe na elimu ya kutosha sana ambao wanahitimu kabla ya kufanya kazi katika kliniki kama waganga au hospitali kama madaktari. Dipake anamwambia Rameshi kwamba mganga ni mtu wa kwanza wa kwenda kuona wakati unajisikia vibaya. Rameshi anaomba miadi ili amuone mganga
na anaomba mkalemani. Wakati anafika kliniki, anaenda kwa mpokezi na anampatia jina lake na anamwambia asubiri pamoja na watu wengine wote. Baada ya kusubiri muda, mganga anaita jina lake na anampeleka pamoja na mkalemani chumbani kwake. Mganga anauliza Lameshi maswali mengi. Anampima joto, anaangalia koo yake pamoja na shinikizo la damu. Mganga anamwambia Lameshi afanye vipimo ya damu. Mganga anampatia karatasi na anamwambia sehemu ya kwenda ambapo wanafanyia vipimo ya damu. Mganga anamwambia Lameshi aombe muda mrefu pamoja na mkalemani kwa miadi ijao ili aweze kuangalia historia ya afya yake na kupata ripoti ya vipimo vyake vya damu alifanyiwa. Lameshi anaenda kliniki tofauti kwa vipimo vya damu na anaambiwa kwamba watatuma matokeo moja kwa moja kwa mganga. Kutokana na sheria ya Australia, mganga wako na mkalemani hawawezi kujadili maelezo yako na mtu yeyote isipokuwa kama unawapatia ruhusa. Wakati mwingine mganga atakuwa anataka kufanya vipimo vya damu. Damu ambayo inachukuliwa ni kwa lengo la matibabu. Wakati mwingine mganga atakuambia uende kufanyiwa x-ray. Kama hupendi kuonana na mganga wa kiume, lazima uombe wa kike wakati naomba miadi. Kama unabadili mganga, mwambie sehemu naenda, mwambie uhamishe faili yako kwa mganga mpya. Hii itasaidia mganga wako mpya kuelewa historia ya afya yako. Kila siku beba maelezo ya mawasiliano ya mganga wako. Kama una maswali au unahitaji msaada kuhusu mahitaji ya afya yako, wasiliana na community health center ya mitaa au kliniki ya karibu. Kwa ajili ya dharura, tafadhali pigia simu ambulance kwenye simu nambari 000. Omba mkalemani kama unamhitaji. Kuishi na afya nzuri. Afya nzuri inaanzia nyumbani kwa kula chakula nzuri. Katika mlo wako wa kila siku, kula matunda, mboga, pamoja na kunywa maji. Nchini Australia ni salama kunywa maji ya bomba. Jilinde kula chakula na vinywaji vyenye mafuta mengi na sukari, kwa sababu utanenepa sana na inasababisha matatizo mengi ya afya kama kisukari au shinikizo la damu. Watoto wako wanahitaji mlo mzuri ili wawe na maisha ya afya nzuri. Usiwekee watoto vinywaji au juisi ya matunda kwenye chupa. Itaadhili meno na uzito wao. Kunyonyesha ni vizuri na inapendekezwa kwa watoto wachanga. Lakini kama ni kutumia maziwa, hakikisha kwamba unatengeneza kulingana na mapishi kwenye kopo. Ni muhimu sana kufanya mazoezi ya kimwili kila siku. Mwanga wa jua ni muhimu kwa kila siku na kuhakikisha kwamba unapata vitamini D ya kutosha ambayo inasaidia kuwa na mifupa ya nguvu. Ingiza watoto wako katika shughuli za zoezi za kimwili. Wahamasishe kufanya michezo ambayo inajulikana katika nchini Australia. Ni muhimu chakula cha mtoto wako cha mchana kiwemo kipande cha tunda na mkate kujaziwa chakula nzuri. Hamasisha pia watoto wako kunywa maji. Usichangie vitu vyako binafsi kama mswaki au taulo. Na kumbuka kila siku kukausha mikono yako kabla ya kujiandalia chakula au baada ya kutumia choo. Himiza watoto wako na wawe na tabia hiyo. Funika mdomo wako wakati unapiga chafya au kama unakohoa. Jilinde kutema mate katika watu wengi. Ni kitu ambacho hakikubaliwi nchini Australia. Ni muhimu kuwa unaangalia afya yako mara kwa mara. Kama wewe ni mwanamke na unafanya ngono, unahitaji kufanyiwa vipimo vya uke kila nyuma ya miaka miwili. Kama wewe ni mwanamke zaidi ya miaka umri ya 40,
unapaswa kufanya vipimo ya matiti kila baada ya miaka miwili. Kama wewe ni mwanaume zaidi ya umri ya miaka 40, unapaswa kufanyiwa vipimo vya uume na mganga wako kila baada ya miaka miwili. Kama unafanya ngono na una zaidi ya mpenzi mmoja, lazima utumie kondomu ambazo zinapatikana katika maduka ya dawa au maduka makubwa. Zungumuza na mganga wako au muuguzi wa kituo cha afya kama una swali lolote linalohusika na uambukizi wa ngono. Wasiliana kila siku katika familia. Kama kuna tatizo au kelele katika familia, kuna vituo ambapo unaweza kwenda ambapo wanatoa huduma. Ni kama Community Health Center au Relationship Australia. Familia ya afya nzuri ni familia ya furaha. Kama una maswali au unahitaji msaada kuhusu mahitaji ya afya yako, wasiliana na Community Health Center ya mitaa au kliniki ya karibu. Kwa ajili ya dharura, pigia ambulance kwenye simu nambari 000.